Asante sana, thank you. Thank you. Mjumbe wetu wa Maragua, Mary wa Maua na bwana yako, viongozi wote wetu, senator, waheshimiwa bunge, waheshimiwa MCAs, watu wa Maragua, gaine mwega. Na hede shiothe. Gaidi ya ishiare na ine mwadha ni agosho. Adu wa Maragua mwurega. Mwure okuo. No mwyo mreidie. Yeah? Ona idwe tuwe nyitetie muno. Kauga waka hedi wake. Asante sana. Tumekuja hapa kwa sababu huyu mheshimiwa Mary wa Maua amenituita na hao viongozi mambo ya elimu ya watoto wetu. Tulikuwa hapa mwaka uliopita na tumerudi tena kwa sababu tunataka hao watoto wetu wasome. Na hao watoto wetu lazima tufanye kila juhudi kuhakikisha ya kwamba kila mtoto amepata nafasi ya kusoma. Hata wale ambaye wazazi wao wako chini kwa mapato. Lazima tuhakikisha hao watoto wamepata nafasi ya siku moja kujisimamia. Na kuja kuwa baraka kwa watoto, kwa wazazi wao siku zao za hapo mbeleni. Na ndio saa ile mimi naongea mambo ya usawa ya kugawa mali. Ni mambo ya watoto. Sisi tukiongea mambo ya one man, one vote, one shilling, hatusemi tunyang'anye wengine tupatie wetu. Na hiyo mambo si ya mlima Kenya peke yake, ni ya Kenya nzima. Na ile tunao unfairness. Tunasema mtoto wa Maragua, mtoto wa Wajiri, mtoto wa Turkana, mtoto wa Migori, mtoto wa Laikipia, wote wakuwe sawa. Hiyo tu ndio tunasema. Kama mtoto ya Maragua anapewa 20,000 ya basari, wa Garissa apewe 20,000. That is all. Na kuongea namna hiyo kuna mtu tumetukana. Tunasema watoto hao wote ni wetu. And every should be treated fairly. Tunasema kama ni borehole tunachimba. Tuangalie one borehole serves how many people. Pahali iko Roiro iko watu 800,000, iwekwe borehole ya kusafu watu 1,800. Pahali iko watu 1,030, iwekwa borehole ya kusafu watu 1,000. Sasa tukisema na muna hiyo kuna mtu umekosea? Kuna mtu umekosea? Na tunasema hii watu kuwa wengi hakuna makosa. Na watu wasilaumiwe kwa sababu ni wengi. Kwa sababu hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hata ukienda hapa Kamete prison, iko watu wengi. Na sijasikia mtu amesema wale wengi wafuguliwa ere nyumbani. Imekuwaje saa ile tunasema tugawe mali, iko shida. Kama iko shida ya kugawa mali kwa usawa, hata Kamete tuende tuangalie nani yako huko, nani yako huko. Wale wako wengi, wafunguliwe, waende nyumbani, waliganishwe. Siiko namna hiyo? Yeah. And this is not a formula for Mount Kenya region. It's a formula for the entire republic. Na mimi naomba viongozi wetu wale pahali watu wako wengi. How can you oppose a formula that is good for your people? Utapinga namna gani na wewe umechaguliwa na watu? And how is it that kusema tugawe kwa usawa, it is tribalism? It is simply being reasonable. It's a good argument. So tumekuja kwa sababu ya watoto. Niende mwire mujumbe waju wetoa Maua. Haa mutie hegeishire. Mweshimio neanyitiriru. Neguo? Mwoko mwenyitirira? Na atiriru na mahoya. Anyitirirwo iki ni kindu kega kya goro ni kimenyererwo eh ato tikana ringa itheru kindu kega ondu rimwaru ni mari itheru muno
Ado machoka kama yuko yuga yare iri yaya kate. Ede siyo doke kona mtu ogoli yorame nyo yare eka. Mtu kanagiria weka experiment. Anyitri ruwe ya gato wali diyo kahora na iwa mwa. Lewe chiyo ni chiyo goche ka. Na ne chiyo goche na uge. Tuduka ya togoli ya ega tiyo ne kie. Kuona mtu ogoli yorame nyo yare eka noka udoe. Kati guo. Uha ni mwashirire wega na gatheno itu ya ruriri ni mutimi ya gatha na ura wino tongoria mwega no kwenda andu na gecirio uhoro wa andu na akaiguira cianatha akaiguira atimia ndi gwatha akaridhikana ona andu aria mari hari athi no cio niguo tongoria ura turenda mambo ya kahawa mnajua tumesukuma pale kwa cabinet tukiongozwa na rais tumepeana 6.9 billion ambaye itasaidia kulipa madeni yote ya kahawa. Ndio tutoke kwa deni, ndio tuanze kupata kitu kwa mfuko. Na mimi nataka kuomba viongozi wetu wa mashirika ya societies. Tafadhali tukilipa hii pesa msichukue deni nyingine. Unless muite mkutano wa AGM, you convince the members ya kwamba iko haja ya deni. Mambo ya majani chai, tuko na uchaguzi naendelea, nafikiri itaisha leo, tupate wakurugenzi wa kusaidia wakulima. Mambo ya pombe kuwa na shida kubwa sana katika Kenya na hasa katika eneo hili. Na hapa Murang'a, I really want to thank the county commissioner, the police commander and your team. Wapigieni makofi. These people, thank you. Please sit down. This county commissioner was in Kiambu, akafanya kazi nzuri. Alikuwa Nakuru, akafanya kazi nzuri. And now with his leadership and the county security team and the sub-county teams, they are doing a very good job in Murang'a. Na mimi najivunia hao sana. Na tunataka musiregeze, tuendelee kukaza. Tureda, ana keitu madhakare, matika ukoma mitaro, na medha abe madhere, todumara komaga mitaro. Eh? Kona mwanake anywire manga, ena muhiki mudhaka, muhiki akomete gitanda na ake nuguruwa gitanda. Ni olimu shokati olimu? Eh? Neti olimu? Na inyua timia na kea mage choka mchi mage dhabamu madhia dhire. Yeah. Eh? Kati guo. Ndi kunyo beno itu edhereme. Yeah. Ni yadu mwogereke. Kedu ki uru kide na no kiro watawe. Na nyo beno tulia ike ti uru. Eh? Eh, ti uru katakena ka ura igua ne uinge witu. Kedu ki uru kide na no ke. Siana ne kiradimo. Ni dake na kuma joho ya dina ugioka dafara. Nenona atimia mariatuga tugume na kefurana. Gamenya hau heno horo. Kati guo. Adeeda todo ujoho ya dina u. Atimia na adhuli marute mahira. Mare magiru no kuruta mare mahiru nengai. Kati guo. Deeda kiuka uko dide baka iwa nonge, nonge, nonge. Eh? Hau nehega? Endi, leke siyana nekiradimo. Na johio ni ratu neheye dhina tanyuba. Eh? Mauduma itu matilari mega. Tingeturo hile ikinyari umiake enge ikumi. Nyobeno dhile radhilaga. Na gikala dhina president na gemutaliria. Gimwiro na geteide ya Kenya. Kuko uguito ni kwa koru muno. Kenya bejikia maidona moshie. Mwiko ya kiuga ya regali ya ke? Agemishu maganako? Ewega. Mwiko ya kwa kahigura kwa kare kare kate? Demotira kya netie muno ne joy atinya idumura kya ga eh idumutira ri handu horu ne joy ndiramo iguire ona ri no manye de ona network ndai wore atinya maraka yaga eh itodo imodo ikiri ha ne mudu owo eh itire meguda itire mega rurire sikarete owo de riu ne jega ka ati jega. Imodo ne jega? Bas, ne itwari die. Mimi niseme, tuko na shida, tulikuwa na shida mingi lakini tumeanza kutatua. Mambo ya barabara za Maumau, mambo ya hizi barabara zingine, tumeanza kuuda maneno, tukiongozwa na rais. Na hivi karibuni, wale makontrakta watarudi.